to sollevo l'amore. Nafsi na akili zangu hisia zote zimetekwa na pendo lako, nami nakutegemea wewe tu. Tunasema wewe mtakatifu,
Hosanna lead to you. Hallelujah. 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 Amen. Ma meganisimo ponde za kosa dunia. Bahari ni yako. Diwe uliye ifanya baba. Unajua mioyo yetu, unajua ufahamu wetu, unajua akili zetu, unajua maarifa yetu na kila kitu Baba Mungu unatujua. Lakini Bwana tunaona upendo wako na zaidi Mungu unatufuta katika hukumu na kutualika upya katika kitabu chako cha uzima. Bwana Yesu naamini kwamba unatutendea makuu na miujiza katika jioni ya leo. Tunakwenda kufunguliwa Bwana, tunakwenda kuponywa e Mungu, tunakwenda kupata afya, tunakwenda kupata rehema. Katika jina la Yesu Kristo damu inayonena mema kinyume cha mabaya yote ikasimame nasi ukitutetea Bwana kila mahali na kila sehemu. Baba tazama wakati huu wanaotusikia katika redio na wengine wanatusikia na kutuona katika YouTube. Na zaidi Bwana wengine wakitoka maofisini kwao wakielekea Baba majumbani mwao. Mungu wa rehema na Baba wa mbinguni wakati mwingine Baba wanasimamisha magari kusikia ujumbe wako na neno lako. Wafungue e Bwana. Wapiganie, watunze, waponye, wawezeshe, wape nguvu. Mahali ambapo Mungu Baba umeishiwa na kukata tamaa Mungu Mfalme ukawapigania katika yote.
vita vyote vya adui shetani toweka katika jina la Yesu, katika neno lako na katika mahali hapa tulipo, katika jina la Yesu ninangoa kila yale ambayo ni nguvu za giza, mapepo, laana, toweka katika jina la Yesu, na roho zile ambazo zinafanya watu wavunjike moyo na kukataa tamaa ninakemea katika mamlaka jina la Yesu. Ninakualika mahali hapa katika madhabahuni pako ya Bwana Yesu. Baba tawala mahali hapa Bwana, na zaidi Mungu Baba ninakabidhi wagonjwa wote sehemu mbalimbali walipo Baba, waponye katika usiku huu, watembelee katika usiku huu, na zaidi Bwana wapo wenzetu ambao wamesafiri, na zaidi Bwana mfalme wa mbinguni wametumia vyombo mbalimbali vya kusafiria, wengine wamepita angani, wengine wamepitia baharini, na wengine wamepita katika nchi kavu. Bwana Yesu Baba wahatamie, na zaidi Mungu mfalme wakingi hajali na mauti na nguvu za giza na kila roho zote za kufuatilia zishindwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na mahali hapa Bwana ninakukabidhi wewe Baba, tutembelee jioni ya leo Baba, tutembelee jioni ya leo Baba, tukuse jioni ya leo, na zaidi Baba mfalme wa mbinguni, kutana na kila mmoja ambaye anahitaji mbalimbali. Wengine Bwana wanaishi katika mazingira magumu, wengine wanaishi katika maisha magumu, wengine Bwana hata biashara zao Mungu Baba tunazikabidhi mikononi mwako, na zaidi Baba hata na ndoa tunazikabidhi mikononi mwako, na familia mbalimbali tunazikabidhi mikononi mwako. Baba wa mbinguni, tunaamini hata nchi yetu ya Tanzania hii tunaikabidhi mikononi mwako Baba, pamoja na viongozi wetu ambao Bwana wanatawala katika nchi, na Dr. Magufuli Bwana, pamoja na Dr. Sheni na wote Baba, na mawaziri wao na mawaziri mkuu, pamoja na makamu wao Bwana mfalme, na bunge letu la Tanzania pale Dodoma, watembelee katika usiku huu, wafunike kwa damu yako, wafunike kwa damu yako Bwana, na zaidi Bwana tunahitaji amani yako Baba. Mungu anasema Bwana, pasipo kulinda wewe mji sisi tunaolinda tunakesha bure. Baba tazama Mungu mfalme wa mbinguni, wakati huu roho yako mtakatifu kawe pamoja nasi, ukaseme nasi Baba katika lugha nyepesi na laini yenye kueleweka Bwana, tukalishike neno lako na kulielewa neno lako, ambalo ndani yake kuna uzima, ndani yake kuna upendo, ndani yake kuna amani, ndani yake kuna miujiza. Ee Mungu mfalme wa mbinguni Bwana, na zaidi tukutumaini na tukutegemee kwamba wewe ni Mungu, na ndio maana Bwana umetushindia hata jioni ya leo, tumeona Bwana neema yako, na zaidi Bwana tuponye mioyo yetu na roho zetu, na zaidi tunapoanza ibada hii uwe pamoja nasi ee Bwana, na zaidi Baba mtumishi wako anapokwenda kusimama jioni ya leo Baba Mungu, kamtumie kama wewe upendavyo roho yako mtakatifu Bwana Mungu, ukape maono ee Bwana, na ujumbe huu tunapokwenda kupokea Baba ndani ya yetu, ndani ya mioyo yetu, tukapokee sawa sawa na mapenzi yako, na zaidi Bwana tunakuinulia sifa na utukufu katika kiti chako cha enzi, na tunasema asante, ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Sema amen na watu wa Mungu. Piga makofi tena. Piga vigelegele. Piga piga kwa damu ya Yesu Kristo hai. Sema Yuda. Yeah.
Yesu, mshangilieni Bwana, mshangilieni Bwana, mshangilieni Bwana. Piga tena kwa shangwe, piga tena kwa shangwe. Haleluya. Ninawakaribisha wote katika ibada hii ya jioni ya Evening Glory, popote pale mnapotusikiliza. Wengine mnatusikiliza majumbani, na wengine mnatusikiliza kwenye magari yenu mnaporudi nyumbani, na wengine mnatuangalia moja kwa moja kwenye YouTube maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Kwa hiyo hivi sasa nitoe matangazo machache tu kwa ajili ya DVD zilizoko pale mezani. Unapoondoka hapa, unapomaliza kipindi cha maombi, basi unaweza kupitia DVD za Good Luck Mushi ambavyo zimeshakuwa tayari. Na pia Jumapili ijayo tarehe 19 kuna fellowship au kuna fellowship ya jimbo inayofanyika pale Mwenge. Na wote mnakaribishwa kuanzia saa 8 wa Kristo au washirika moja moja, na yeyote atakayoguswa kwenda katika hiyo fellowship. Wote mnakaribishwa. Watumishi mbalimbali tutakuwepo na mkuu wetu wa dayosisi yetu atakuwepo katika ibada hiyo. Kwa hiyo mnakaribishwa. Na hivi sasa nichukue heshima ya kumkaribisha mtumishi wa Mungu Mchungaji Kamgisha. Karibu sana katika uwepo wa Bwana tukiendelea kupiga neno la Mungu. Hebu piga tena makofi, hayo hayatoshi. Haleluya, haleluya. Hayajatosha, tunayabania. Tunayabania makofi hayo. Piga makofi tena. Piga, piga. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Endelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo. Baba ametupa tena siku ya Alhamisi. Mungu ni mwema kwetu bado. Naomba tuombe. Tuko mbele za uso wako Mungu mtakatifu. Wewe Mungu unayetupenda upeo. Wewe Mungu ambaye siku zote na wakati wote unasema unatuwazia mawazo mema. Ndiye Mungu ambaye tumekusanyikia jioni ya leo Bwana. Ndiye Mungu ambaye tunatamani kusikia habari za kwako. We Mungu ambao ulituona tukiwa mbali, tukiwa tumepotea mbali na uso wako. Ukatuita ukaturudisha kwako Bwana. We ambao ulitupenda upendo uliozidi mipaka, ukakubali Yesu afe msalabani ili tupate sisi wenye dhambi. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili Bwana. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao wako mahali hapa na mahali kwingine kokote mfalme wa amani. Bao ndani yao wanatamani kusikia habari za kwako. Watoto wako wamesikia habari nyingi. Nyingine zimewakatisha tamaa. Nyingine zimewajeruhi, nyingine zimewavunja moyo, nyingine zimeacha majeraha ndani yao. Lakini jioni ya leo e Bwana, tunatamani wasikie habari za kwako. Asante Mungu ambao umetuahidi kwamba hautatuacha. Asante Mungu ambao umesema yeyote ajaye kwako utamtupa nje kamwe. Bwana Yesu, watoto wako hao wamekujia. Watazame Bwana, wewe unayeona ndani, wewe unayeona sirini, angalia mambo yao ya sirini, yale ambayo yalikosa majibu mahali kokote Bwana, kwa kuwa wamekuja kwenye msalaba wa kwako, wakapokea majibu ya maswali yao. Ni jioni ya kwako mfalme, tamaraki wewe mwenyewe, utuhudumie wewe mwenyewe, sisi tupungue na tushuke, ili wewe uzidi peke yako, katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Ndugu zangu wapendwa, tunaendelea na somo letu ambalo tumeendelea nalo tangu Jumatatu. Naosema tumia uwezo wa kimungu ulio ndani yako ili uweze kushinda changamoto katika mazingira yako. Katika siku ya pili na ya tatu tuliweza kuona mambo ambayo Mungu ameweka ndani yako ambayo kila ndani ya mtu hayo mambo yako. Tukaona kwamba ndani ya kila mtu kuna mambo ambayo Mungu ameweka ndani ya kila mtu. Jambo la kwanza tuliona kwamba ndani ya kila mtu Mungu ameweka muda, wakati
au maisha, ile neema ya kuishi kila mtu amepewa. Na tunaishi katika masaa haya hayo 24 au katika siku saba za wiki au katika siku 30 za mwezi, lakini tukaona kwamba tunaishi pia katika ile siku 365 za mwaka, na unaweza ukaamua kufanya chochote katika hizo siku kikakusaidia. Lakini siku ya jana pia tuliona katika yale mambo matatu ambayo Mungu ameweka ndani yako, tukaona Mungu ameweka uwezo wa kutawala. Tukasoma ile Mathayo 18:18 kwamba Biblia inasema chochote mtakachokifunga duniani kitakuwa kimefungwa mbinguni. Lakini tukiangalia ule mstari wetu wa msingi ambao tunaendelea nao, ule mstari wa Mwanzo 2:15 ambao ndio mstari wa msingi ambao tunaendelea nao, kwamba Biblia inasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Jana nilijaribu kuongea kwamba Mungu alipomweka Adamu alimpa muda wa kuwepo katika ile bustani ya Edeni, akampa mamlaka ya kuitawala ile bustani ya Edeni, lakini Mungu alimkabidhi huyu mwanadamu kazi. Kazi aliyomkabidhi ilikuwa ni kulima. Kasema mara nyingi kilimo kimeonekana kama ni kitu duni, lakini ni kazi ambayo Mungu alimpa mwanadamu. Kasema unaweza ukaamua kulima na ukafika mbali. Lakini nikatafakari, nilipokuwa nikiendelea kutafakari habari hii ya mstari wa Mwanzo 2:15, nikajiuliza kwa nini kilimo hata katika nchi yetu kuna sera nyingi ambazo zinaanzishwa kusaidia watu wakipe kipaumbele kilimo. Mfano kama sera ya kilimo kwanza, kwamba hata nchi inagundua kumbe kwenye kilimo, wakatoa hii sera au hii kauli mbiu nzuri inayosema kilimo kwanza, na ndio kazi ya kwanza ambayo Mungu alimpa mwanadamu. Kwa hiyo jana tukaona kwamba ndani yetu tunayo mamlaka ya kufunga na kufungulia. Na hii mamlaka ya kufunga na kufungulia ni mamlaka ambayo Mungu ameiweka ndani ya kila muamini au ndani ya kila mtu. Ule mstari unasema, amini ninawaambia, yoyote mtakayoyafunga duniani atakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungulia duniani atakuwa yamefunguliwa mbinguni. Lakini tukumbuke, niliwahi kuwapa mfano hapa, kama sio siku ya kwanza ni siku ya pili, nikasema kwamba unaweza ukaomba Mungu akupe maziwa na asali, Mungu akakupa ng'ombe na nyuki. Kwa hiyo Mungu anapokupa ng'ombe na nyuki, manake anajua ndani yako kuna mamlaka ya kumuamuru ng'ombe atoe maziwa ili ukutane na hitaji lako ambalo wewe ni maziwa. Lakini Mungu anapokupa nyuki, anajua kwamba ndani yako kuna mamlaka ya kumuamuru huyu nyuki atoe maziwa. Kwa hiyo tukasema swala si kukemea, swala ni kutafuta mamlaka iliyoko ndani yako kusababisha vitu visivyowezekana viwezekane. Na leo nitaweka jambo la tatu ambalo Mungu ameweka ndani ya kila mtu. Ndani ya kila mtu Mungu ameweka uwezo wa kufanya maamuzi. Uwezo wa kufanya maamuzi. Kitabu cha Mathayo sura ya 25. Kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 hadi ule wa 30. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 14 hadi ule wa 30. Tasoma labda maandiko mawili kama mtakavyoona hii. Mathayo 25:14 hadi 30. Ndani ya kila mtu Mungu ameweka uwezo wa kufanya maamuzi. Huo ni uwezo ambao uko ndani ya kila mtu. Hata kuja mahali hapa jioni ya leo umefanya maamuzi, kuamka asubuhi umefanya maamuzi, na kufanya kazi unayofanya umefanya maamuzi. Kwa hiyo ndani ya kila mtu kuna uwezo wa kufanya maamuzi. Mathayo 25:14 Biblia inasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake akawaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akasema, akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Sikiliza samamuzi. Lakini yule aliyepokea 1 alikwenda akafukua chini,
akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta tano, akaleta talanta nyingine tano, akisema, bwana, uliweka kwangu talanta tano, tazama talanta nyingine tano nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta mbili, akasema, bwana, uliweka kwangu talanta mbili, tazama talanta nyingine mbili nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Mstari wa 24. Akaja yule aliyepokea talanta moja, akasema, bwana, nalitambua ya kuwa wewe huu mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi, tazama unayo iliyo yako. Mstari wa 26. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na uregevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya, basi nikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningelipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta kumi, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kila alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Na hili ndilo neno la Bwana. Kama wakati nasoma ulikuwa unanifuatilia kwa jicho la kujifunza kwamba unatamani kupata kitu katika kifungu hiki, nimetangulia kukuambia kwamba ndani yako Mungu ameweka uwezo wa kufanya maamuzi. Maamuzi unaofanya kuhusu muda yanakupa mamlaka ya kuzikabili changamoto zilizoko kwenye mazingira yako. Maamuzi unayofanya kuhusu muda yanakupa mamlaka ya kuzikabili changamoto zilizoko kwenye mazingira yako. Hawa ni watu watatu. Wanamwajiri mmoja, na huyu mwajiri anajua uwezo ulioko ndani yao. Ameamua kuwapa talanta kwa kadiri ya uwezo ulioko ndani yao. Kwa hiyo ninachotaka ukiona jioni ya leo, wewe usije ukakunja kobisi mahali, ukajificha, ukasema mimi sina uwezo wa aina yoyote wa kusababisha kitu chochote kitokee hapa duniani. Mungu aliyekuumba anajua uwezo aliyeuweka ndani yako, na inawezekana katika huo uwezo uliowekewa ndani yako hujatumia hata moja ya kumi ya huo uwezo. Angalia maamuzi waliofanya hawa watu. Huyu amepewa talanta tano, amefanya maamuzi. Huyu naweza nikasema alifanya maamuzi ya kibabe. Kumbe tabia ya huyu bwana inajulikana, ni mtu mgumu. Kwa hiyo huyu wa tatu akasema, kwa ukorofi wa huyu bwana, siwezi kuchezea hela yake, siwezi kuchezea kitu chake, bora nikitunze. Inawezekana alikitunza kwa gharama, akafukia, akachimba shimo, akaweka hapo, akasema bora atakapokuja nimrudishie iliyo yake. Lakini angalia, watu wanaoweza kukabiliana na changamoto ni watu ambao wako tayari kutake riski. Kama uko tayari kutake riski, utakuwa unakutana na changamoto zinakupiga mieleka kila siku. Huyu mtu ameamua. Huyu mtu namba tatu ametueleza tabia ya huyu bwana, ni mtu mkorofi. Ukisoma mafafanuzi mengine kwenye mafafanuzi ya Kiingereza, neno linalotumika hapo wanasema mkorofi. Kwa hiyo huyu alichofanya, ameamua pesa ya mtu mkorofi nisihangaike nayo. Lakini huyu mmoja anasema, no matter what, wewe ni mkorofi, mimi napambana nayo kibabe hivyo hivyo.
Kwa hiyo amepambana na ile pesa kibabe hivyo hivyo. Mungu anabariki nia ya ndani. Mungu anaangalia ndani mwako kuna nini. Kama uko tayari kupambana, kama hautaki ku take risk, my dear friend, hata tungekuombea tukakuwekelea na miguu, kama ndani yako hakujabadilika, utaendelea kupiga mark time kwenye hilo tatizo. Lazima tufike mahali kanisa tuwaeleze ukweli. Watu wa Mungu muelewe ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Huu ni mfano ameutumia Yesu. Anasema maana ni mfano wa mtu anayetaka kusafiri. Sikiliza, Yesu alipotuacha hapa duniani, alituambia mtamiliki na kutawala. Sasa wewe unamiliki nini? Unatawala nini? Umekaa tu unasema, "Hey baba, watu wamebarikiwa baba. Kalima nyanya, kalima vitunguu Morogoro. Kalima kalima." Yani umekaa, umejishusha, umejipunguza. Na hiyo akili, ningekuwa karibu na mpera, ningewanyorosha bakora. Hiyo akili inayokuambia uwezi, hiyo akili inayokuambia umeshindwa, leo tutashughulika nayo, tunataka tukujengee kitu kipya. Haiwezekani. Hakuna kitu hakiwezekani maadamu tunamjua huyu Mungu. Hakuna kitu kinashindikana maadamu Yesu alikufa msalabani. Yeye ndiye aliyetutangazia yote yanawezekana. Lazima tufike mahali wapendwa tuwe na maamuzi ya kibabe. Hofu ndizo zinazotutenga kutumia uwezo wetu vizuri. Mwingine anaogopa kuchekwa. Acha wanicheke leo, kesho watanielewa. Wasio kuelewa leo, kesho wanakwenda kuelewa. Hatujui huyu alifanya biashara gani. Huenda aliuza karanga, karanga ikataka kupata mtaji, akakimbia kaenda kanunua samaki, samaki sitakata kupata mtaji, akaenda kanunua nyanya, ghafla mtaji ukaanza kusimama. Jaribu mara nyingi uwezavyo, jaribu mara nyingi uwezavyo, fanya maamuzi ya kibabe. Amen. Fanya maamuzi, amua kupambana. Mimi napenda kweli mtu anayepambana. Unajua mimi mtu akiniambia nilifanya biashara fulani mtaji ukanikata, namuelewa sana. Kuliko ambaye mtu alisema niliona biashara iendi, nikakaa na mtaji wangu alafu nikautumia nikaumaliza. Hey, my friend, are you serious? Nipungieni. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, watu tujifunze kwa watu. Angalia maamuzi unayofanya. Na kitu ambacho kimetukwamisha, I say, ni hofu. Alafu sisi watu ambao Mungu ameshatusogeza karibu na yeye, taarifa zote tunazopokea ni taarifa za kushinda. Ukitaka kuendelea kusoma, mwingine ukimwambia una degree, fanya master, say, degree ilitaka kunitoa roho. Kama ikutoka, nenda huko huko tuone kama master zinakutoa roho. Mbona roho ikutoka? Afu tu zimetushinda. Lakini watu wasiomjua Mungu ni wapambanaji, ni wanapigana, ni wanahangaika, ni wanafanya hivi na hivi. Wewe unakuja eti baba niko hapa. Mungu anasema nimeweka neema ya kufanya maamuzi. Mbona ufanye maamuzi? Haikusaidii. Haikusaidii kukaa ukisubiri mtu akusukume. Wewe sio gari la kusukumwa. Kuna gia ndani yako, unatakiwa uielewe, uipige starter, hiyo gia isimame, ikusogeze mahali fulani. Haikusaidii. Kilichomkwamisha huyu bwana ni hofu tu. Hofu tu. Viko vitu vinavyotuogopesha katika maisha, viko vitu tumeviogopa sana. Mtu mwingine anaogopa kuanza. Niliwahi kukaa na kijana mmoja, nikawa namfanyia ushauri, akawa ananieleza amemaliza, ana elimu yake tu ya chuo kikuu. Kamwambia vipi kuhusu kazi? Sasa, mama, kazi zimekuwa ngumu. Kamwambia najua. Lakini umefanya interview wapi? Akaniambia, nimeshaenda kwenye interview kama tatu. Angalia kilichomkuta huyo kijana. Anasema interview ya kwanza alivyoenda, alikuta watu wengi sana. Kwa hiyo alipoangalia ile idadi ya watu na namba ya watu wanaohitajika kwa ile kazi, yeye akajiona sio mmoja wao.
Kwa hiyo hata kuingia kwenye chumba cha interview, alirudia pale getini, akarudi nyumbani. Akaenda kwenye interview nyingine. Alipopewa karatasi hivi kuandika, akakuta ukumbi mkubwa kuliko huu. Akaangalia, akasema nilikuwa nimefanya maswali mawili kati ya matano, nikaamua kunyanyuka na kuondoka, kwa sababu niliona pia kwa necha ya maswali na idadi ya watu walioko kwenye kile chumba, mimi si mmoja wa wanaotafutwa. Unaona shetani anavyoweza kutuchezea. Nyingine ameenda tena, hiyo ilikuwa inafanyika hapo Duse, anasema waliokuwepo wameingia ndani ni wengi na walio nje ni wengi kuliko walio ndani. Lakini alipofika kwenye ile interview, ghafla alikuta amesahau vyeti nyumbani. Hizo zote interview anaitwa. Kwa hiyo akarudi. Ngasema sasa kinachoendea, akasema, alafu aliongea Kiingereza, akasema sijui kwa scenario. Kitu kama hicho nakumbuka. Kwa scenario kama hiyo, nimeona mama yangu bora nipige vibarua barua humu mtaani mpaka Mungu atakavyofanya vingine. Nikamuuliza, nani anafanyisha interview kwenye vibarua vya mtaani? Sasa mama anafanyaje? Nikamwambia, wewe kilichokamatwa ni aina ya maamuzi unayochukua. Wewe kila kitu kwako ni changamoto. Nikamwambia, sikiliza. Sasa hivi ingia tena kwenye neti. Sikijana sasa simwambii kwenye nini, sijui nini, nikamwambia kwenye neti ya ananielewa. Nikamwambia, sasa mwanangu nenda kwenye neti, apply kazi. Ukiitwa, siku ukiitwa, anza kuiambia nafsi yako kwamba hiyo kazi ni ya kwangu. Akaitwa, akafanya application za kutosha, baadaye Mungu bariki akaitwa. Akanipiga sema, mama, niweke kwenye maombi nimeitwa. Nikamwambia, mna wasiwasi, muamini Mungu. Mwanangu hiyo kazi ni ya kwako, muamini Mungu. Namtia moyo, namtia moyo, namtia moyo. Alipofika kule kwa kufanyia interview, akasema, toka nimeenda kwenye interview sijawahi kutana na watu wengi kama hawa mama. Hawa waleo wamezidi. Sijui shetani alikuwa anamtazamisha mtu mmoja watatu watatu, mimi sijui. Unajua shetani anaweza akachezesha na macho yetu. Unamtazama mtu mmoja anatoka watatu. Kwa hiyo kama wako 1000 unaongeza pale unakuta kuna watu 3000. Akasema, yerwewi hapa ndo kabisa mama yangu, tuko ni wengi, yani ni tunakanyagana. Kanyagana, hakikisha unaingia kwenye chumba cha mtihani. Akikaribia karibu na mlango wa kuingia, mama nakaribia. Nikamwambia, nenda na kibali cha Bwana kiwe juu yako. Akaenda akafanya ule mtihani wa kuandika. Ametoka akasema, nimejibujibu lakini swali moja sikupata option. Nikasema, ila watakonsida haya uliopata option. Imeenda ile shortlist ikatoka, jina lake likawepo. Unajua akasemaje? Mungu amenitendea. Si kazi Mungu angemtendea toka interview ya kwanza, lakini maamuzi aliyokuwa anachukua. Kwa hiyo yeye pala akaona muujiza, akaendelea, akaenda kwenye ile ya pili, sasa interview ya kuandika ya pili. Akafika akasema, mama, maswali haya yalikuwa hayajakaza kama yale ya kwanza. Nikamwambia, wewe endelea kuisemea nafsi yako kwamba ile kazi ni ya kwangu. Wakakata, wakabaki watu 6. Wamebaki watu 6, wamefanya mtihani, wameitwa 3. Sasa hao walioitwa ni kwa ajili ya sijui ile ya oro. Ameitwa oro, alafu sikiliza anachosema. Mimi mama, si unajua shule nilizosoma, kwa hiyo Kiingereza changu hakiko vizuri. Nikamwambia, sikiliza. Nenda kasema, they come, they go, they went, they back. Wenyewe watakuelewa. Wao wenyewe watachambua mifupa, wataweka pembeni, nyama wataweka pembeni, watachukua wanachokitaka. Sasa kweli mama, ngambia hicho hicho Kiingereza ulichonacho, hicho hicho kinatosha. Unajua tatizo ofu, wao wanakujua, umezaliwa Mwaya, umeongea Kihaya, ukaenda shuleni mwalimu wa Kiingereza anakufundisha Kihaya. Akisema is, mnamwangalia sasa, is amuijui, omuojo. Mwalimu mwenyewe alivyokuwa anatuambia ili tuelewe, anatufundisha kwa Kihaya. Kweli huyu anayenifanisha interview Mtanzania aje aone mimi Kiingereza changu kimepinda? Si kazi hata chakua kimepinda, matter of time yeye kaishakalia kiti. Ngamwambia, nenda wewe, nenda tuongee chochote kinachokuja kichwani wakati huo, ndio Kiingereza chenyewe hicho. Kamtia moyo kijana wa watu, akaenda. Ameenda wakaongea hicho Kiingereza, akaniambia kilikuja kuja. Kambia, na mimi nilijua kitakuja. Kwani kimeenda wapi?
kitakuja. Sasa nashukuru nimeongea. Kaambia Mungu mwema, tuendelee kumuomba Mungu. Sasa ikatokea ile ya kuongea, wakawa wanataka sasa kufanya selection. Kwenye kufanya selection wakamchagua mmoja. Yule mmoja aliyemchagua kumbe alikuwa amefanya interview sehemu nyingine. Sasa zile kazi zikakutana papo zote mbili. Huyu alivyopima hii na hii akaona ya huku kidogo mambo ya hapa yamekaa sawa. Kwa hiyo akaenda kwa mambo ya hapa. Aliyefuata ni yule they come they go they went they back, ndio alikuwa amejibu vizuri. Akaitwa kwenye kazi. Sasa yuko anapiga mishahara yake ya kwenda mbele. Maisha yamemnyokea. Kwa hiyo kuna vitu vingine hatujaamua kuvifikia kwa sababu ya hofu. Siku ukiondoa hofu kuna mahali Mungu anakupeleka. Kwa hiyo nataka kuanzia sasa uanze kuyakabili mambo kibabe. Yale waliosema hayawezekani useme yanawezekana. Wakisema biashara hii nakataga mitaji useme hii ndo nakwenda kunitangaza. Wakisema ofisi huwa ina mafanikio waendelea kupiga kazi kwenye hiyo ofisi. Acha kuogopa waliosema ni watu, na watu wakisema wanakuwa wanapiga kelele. Mungu akisema anakuwa anazitimiza ahadi zake. Haleluya, haleluya. Haleluya. Maamuzi. Maamuzi unayochukua, yani hiyo hali yako ukiamua kuibadilisha, anza kubadilisha namna unavyoamua. Na hii niwaambie iwasaidie. Unajua, usije ukawa unawaza, ngoja niongee kwa Kiingereza. Usije ukawa unawaza negative. Yani huku ndani kuna negative. Alafu ukija kwetu sisi wapendwa, unatuambia namwamini Mungu atanisaidia, lakini huku huku ndani huku, yani una uhakika 5% kati ya 100. Lakini ukikutana na sisi hapa sasa tutakucheka. Lazima ujitahidi na wewe kuonyesha sasa si umeokoka jamani, unamjua Mungu. Alafu unatuambia Mungu atanisaidia, lakini huku ndani tayari ulishasema I say ndani ni kubaya sana kuliko mdomoni. Biblia inasema aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo. Kwa hiyo hata ukija kwangu umejitutumua na Bwana asifiwe mtumishi, Mungu ananipigania, lakini huku ndani moyo unosononeka. Ama wakati wa matokeo tutaliona tokeo la moyo. Kitu cha ndani ni kitu kikubwa sana. Ndio maana Mungu ndani ya kila mwanadamu amemwekea uwezo wa kufanya maamuzi. Maamuzi unayoyafanya yana mchango mkubwa katika maisha yako. Kwa hiyo tunatamani kuanzia leo, kabla hujafanya maamuzi, sikiliza kwanza. Jisikilize kwanza. Sikiliza ndani kwanza. Angalia huyu mtu, yeye alipopewa ile talanta, kilichoingia ndani mwake niende nifukue, nifukie, nikunje nne, akinikuta sina ugomvi naye. Bora angekaa na ile talanta akaanza kuchungulia wenzake wanafanya nini, angeweza kujua kwamba kumbe wenzake wameingiza kwenye biashara. Kumbe basi angeweza kuchukua hata ile talanta akajiunga na yule mwenye mbili. Si kazi hata robo talanta angeipata. Lakini kilichotokea, yeye alipopewa ile hela, akawaza msuri wa yule mzee, akawaza ukali wake, akawaza watu ambao ashawatupa kwenye giza, akasema no, naiweka. Kwa hiyo ndugu yangu, nimekuwa nikifundisha nikitumia mfano wa gari hapa. Kuna vitu vingi ambavyo umevichimbia shimo, umevifukia na umesema hivi si vya kwangu. Kwa hiyo umekaa hapo unaomba Mungu parapanda iliye lini tuondoke twende mbinguni. Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mema ya nchi yenyewe ujayara, unatamani kuondoka kwenda mbinguni. Mungu ametuweka huku duniani kwa makusudi mazima. Wewe kama umechimbia talanta yako, acha maombi ya kukopi na kupesti. Eti unasikia mtu anasema vitu vyangu vilivyozikwa ninavifukua na wanaonichukia. Kumbe wewe mwenyewe ndio umevizika. Nimekuambia una mamlaka, kama wamevizika vifukue. Kama wameviweka kaburini, chimbua hayo makaburi, una mamlaka. Wewe acha habari za vitu vyangu vilivyozikwa. Wewe ukishaona vitu vyako vimezikwa, wewe umechukua hatua gani? Wewe umeamua nini? Haleluya. Wengine ukiwaambia fanya kitu hiki, anasema kwetu hatuna upako wa biashara.
Inawezekana hata huyu alivyopewa hii talanta aliwaambia wale wenzake, nyie mlikotokea wanafanya biashara hapo, sasa ndio ukute Mchaga na Muhaya, alafu wale wawili huenda Wachaga, alafu huyu mwingine Muhaya. Anasema actually Waya sio watu wa biashara. Kwa hiyo anaamua tu, anafikia hapo, anakunja nne, tutakwenda sawa, tutaruka sawa sawa, tutapambana sawa sawa, Biblia inasema wote tutakula mema ya nchi. Hakuna mambo ya kichwale huko, Yesu alitutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, angalia maamuzi. Mungu amekupa karama ya kufanya maamuzi. Hebu angalia maamuzi uliyoamua. Kwenye ofisi unayofanyia kazi, kwenye hiyo kazi ulionayo, kuna mtu yeye akishapata kazi anasema business done, nimepata kazi. Kama mimi watanikuta shuleni nasoma. Nimepata kazi. Yaani hii kazi haiwazi chochote ile kazi. Afikiri chochote kwenye ile kazi. Mwingine akishapata ndoa ndo mama anajua mtu anaenda kazini, anajua kodi ya meza iko pale, azalishi chochote. Ndio wale wajane tumebaki nao kwenye jamii, wanalia, wanaweka mikono kichwani, wanapiga kelele. Ukiuliza nini maamuzi aliyochukua alipopata hiyo ndoa? Aliamua kukaa tu kukunja nne. Ifike mahali fulani tupambane. Ifike mahali fulani tuangalie fursa zilizopo na tufanye maamuzi. Sikiliza mtu wa Mungu aliyeko mahali hapa jioni ya leo. Lazima tufanye maamuzi ya kibabe. Ngoja niwaambie. Tatizo liloko kati ya sisi wa Tanzania na wawekezaji ni namna tunavyoitazama Tanzania. Amen. Mtanzania anaitazama na kuiangalia Tanzania kama hakuna mafanikio yoyote. Wenzenu wako kwenye mataifa yao huko, wanarukaruka, wanatafuta visa, wanatafuta vibali, wanataka waje waishi Tanzania. Mahali ambapo wewe unaamua kupakimbia. Vijana wakikaa, wakikutana kijiweni, wanaanza kuambizana, mwanangu, mimi nikifika kwa mzee Madiba, mambo yangu yataniendea vizuri. Wewe kwa mzee Madiba una shangazi yako. Hiyo ndo shida. Unaweza kuamua kuzikimbia baraka zako. Wengine wakatoka huko wakaja hapa Tanzania. Namshukuru Mungu kwa ajili ya rais anayetuongoza. Anasema Tanzania ni tajiri. Hebu itabirie nchi yako, sema mimi ni Mtanzania naishi kwenye nchi tajiri. Ukishaamua kuiona Tanzania tajiri, tayari ile roho ya utajiri itaanza kuja ndani yako na wewe utaanza kutembea kama tajiri. Unatembea maskini kwa sababu hata nchi unayokaa uliwahi kuitamkia ni maskini. Sitakaa nitende hiyo zambi. Nchi yangu mimi sio maskini, nchi yangu ni tajiri. Haleluya. Haleluya. Angalia watu wanakuja, wanakuja, wanakuja. Wanachukua baraka ambazo sisi tunazikataa. Wewe unaamua kuikataa. Hujawahi kuzungumza jema. Hujawahi kuongea zuri. Kama huyu ndugu yangu hapa, angalia majina anayomuita bwana wake. Anasema ni mtu mgumu. Uwezi kufanikiwa kama unaona kila kitu ni kigumu. Uwezi kuona vitu vya kimungu alivyoweka ndani yako kama unaona mambo yote ni magumu. Nataka kubadilisha namna mnavyofikiri. Ukiwaza, waza positive. Ukifikiri, fikiri positive. Ukifanya, fanya positive. Wanaosema haiwezekani, achana nao, tafuta wanaosema inawezekana. Wanaosema waliofanya hiyo kitu walishindwa, achana nao, tafuta waliofanya hicho kitu kikawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kubali kukosea. Wakati mwingine kubali kufanya mistake. Nikwambie, kuna baraka kubwa kwenye kukosea. Kitu unachofanya mara nyingi unakikosea, kuna siku utapatia, na ukipatia utakosea tena. Haleluya. Haleluya. Kama unasema vipi, kawaulize madaktari. Daktari anaweza kafanya hospitali ya kwanza asifanye vizuri, hospitali ya pili asifanye vizuri, hospitali ya tatu hivyo hivyo. Labda hospitali ya kwanza alitibia wagonjwa 10, 7 walikufa. Akiwa anaandika CV, zile hospitali anaziacha. Yaani hospitali ya kwanza wagonjwa 10, 5 ndio waliopona, ya pili 3 ndio waliopona, ya tatu
Na hiyo ndo hivyo hivyo mambo yanaenda hivyo hivyo. Sasa nataka kwenda kufanya kazi hospitali ya 4. Unafikiri hizo anaziacha? Tena akiandika hiyo CV wakiangalia wanasema huyu ana experience. Kumbe kula alikokuwa anapita alikuwa ana gain experience. Hiyo hospitali anayoiendea atakwenda kuwa bonge la daktari, tutamtafuta. Kwa hiyo tufike mahali tufanye vitu, hata kama unafuga kuku wanakufa, wakifa leo watano kesho leta 10. Ukipika mandazi leo yasinunulike, chemsha maharage, wapo watoto wako wale, kesho tafuta ngano kanda tena. Usikubali, never give up. Lazima tufike mahali tufanye maamuzi ya kupambana. Tuwe watu ambao tuko tayari ku take risk. Mtu ambaye hayuko tayari ku take risk, ninakwambia hapa tutakuombea. Na sasa hivi akina mama mmeenda mbali zaidi, angalia kwenye pochi yenu, mna maji, mna mafuta, mna unga, karibia mnatembea na kiberiti na sufuria, mkifika mahali fulani mpike, alafu mnatuambia tunatafuta upako. Upako uko kwenye maamuzi unayofanya. Acha kudanganywa. Maana wameshawadanganya, hawajui hata wafanye nini. Kwa hiyo mmewafanya watumishi wa Mungu wawe wabunifu. Hatuhitaji watu wanaobuni vitu. Tunahitaji watu wanaotembea kwenye ahadi za neno la Mungu. Tunahitaji watu wanaoliona neno la Mungu kwamba linaweza kuwasogeza mahali fulani. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndugu zangu, kweli kuna vitu vingine watumishi wa Mungu wanavifanya, sisi tumechangia. Amekuombea we, amekuombea we, upo tu. Kesho unaenda, sasa nimpe nini? Sasa unga. Nunua unga. Unakuja nao anauombea, unaenda unaupika. Ah, kirudia sasa nifanyeje? Leta chumvi. Unaenda unaleta chumvi. Njoo na mafuta kesho. Maji utayakuta hapa hapa. Kwa hiyo mmewafanya watumishi wa Mungu baada ya kuisikia sauti ya Mungu watafute ubunifu namna ya kuzimaintain akili zenu mlizogoma kuzifanyisha kazi, kwa sababu kuna vitu Mungu ameviweka ndani yenu, mmevikalia hapo chini, alafu mnasubiri kutumia stata za kwetu. Sisi stata za kwetu tunazitumia sawa sawa. Ndio maana unatuona tuko kwenye madhabahu ya Jehova, tunasikiliza sauti ya Mungu, tunaachilia vitu vya kimungu. Tumia stata yako sawa sawa. Tumia stata yako. Kwa hiyo unafika mahali mtu anakuja, mimi sasa hivi nimeamua kuondoka kwenye ile ndoa. Ukisoma neno la Mungu unasema Mungu anachukia kuachana, unasema usiondoke, nenda na haya mafuta angalau akaekae hapo siku mbili. Akija tena anasema yale mafuta ndio mambo yalizidi. Sasa kinachotokea, akienda na hayo mafuta, imani yote, mawazo yote, akili yake yote, moyo wake wote, roho yake yote iko kwenye mafuta, anayamwaga mlangoni. Mzee baba akirudi akanyage hapo, mzee baba akirudi anapitia mlango wa nyuma. Very, very confused. Kinachofuata, anasema mtumishi, kwanza kwa sababu yale mafuta yalikuwa na upako, mpaka aliyakimbia. Kumbe wara alikuwa anaangalia kuku zake huko nyuma. Amua kukaa kwenye neno la Mungu. Amua kutumia mamlaka iliyoko ndani yako. Ukisimama Mungu akiona, unasukuma pale, unajenga madhabahu ya Mungu pale nyumbani kwako, pale kazini kwako. Mungu akiona kuna 10%, no way anaweza kumruka mtu ambaye katika maisha yake anaiona 10%, hawezi kuruka. Lakini wewe umebeba vitu, umebeba matakataka, umetembea na begi kubwa mpaka umepinda. Ukiulizwa nini, natoka kwenye huduma. Hey, pore. Pole sana. Maamuzi. Uwezo wa maamuzi uliowekewa ndani yako. Amua leo kusimama na msalaba wa Jehova. Amua leo kusimama na msalaba wa Jehova. Wakikupiga magharibi, yumbia mashariki, baki msalabani.
Wakikupiga kaskazini, geukia kusini, baki msalabani. Usiondoke kwenye msalaba wa Jehova. Amua kubaki kwenye msalaba wa Jehova. Nataka nikuambie mpendwa, Yesu anarudi. Anakuja kuangalia maamuzi uliyochukua. Alipokuacha kwenye hii dunia, hataki akukute huko mwenyewe. Anataka akute umezaa. Ndio maana alisema ikazaa moja 160 na moja 30. Mimi sijui leo Yesu akarudi akitaka hesabu kwako, una hesabu gani? Halo. Una hesabu gani? Au ndo ile, mnakuja kanisani, mnatembea na shuhuda za watu, ukifika, ukieleza habari za kanisani kwako, wewe hujawahi kutendewa chochote, unatuambia shuhuda za watu, huko kanisani unapiga vigeregere vya shuhuda za watu, huko kanisani unapigia makofi shuhuda za watu, lini tutakupigia wewe? Makofi yako ni lini? Tunakusubiria kwa hamu. Tumia mamlaka iliyoko ndani yako. Tumia muda sawa sawa. Amua kukaa kwenye msalaba wa Jehova. Amua kubaki kwenye msalaba wa Jehova. Mtu asikutoe hapo. Hata kama una take risk ukiwa kwenye msalaba wa Jehova. Hata kama mambo unaona yamekuwa mabaya sana, baki kwenye msalaba wa Jehova. Mimi ninachojua, hata kama jogoo akigoma kuwika, asubuhi ikifika kutapambazuka. Lazima. Yani hata ifanikeje, iko siku ya mapambazuko ya kwako inakuja. Nataka kuona watu wanaoweza kuamua maamuzi magumu. Kama hawa watu wawili walioamua kuchukua pesa ya mtu mkorofi kufanya nayo biashara. Mungu akiona nia ya jinsi hiyo, hata kuacha utumbukie kwenye hilo shimo. Hata waliochimba hilo shimo utumbukie, hautatumbukia kwa sababu uko kwenye msalaba wa Jehova. Haleluya, haleluya. Hawa watu waliamua. Natamani kuona watu ambao jioni ya leo wanaweza kuamua kubadilisha historia nyumbani kwao. Natamani watu wanaoweza kuamua kubadilisha mtazamo walionao. Natamani kuona watu wanaosema nimeamua kubaki kwenye msalaba wa Jehova. Kama nakufa nife, kama napona nipone, kama nasonga mbele nisonge, kama nibaki nibaki, hata ikiwa ni miaka 10 nasimama kwenye msalaba wa Jehova. Hapo ndo kuna majibu ya maswali yangu. Wala sitaondoka. Let me take risk. Simama kwa miguu yako. Hallelujah. Hebu angalia maamuzi unayofanya kila siku. Tumeshapata haya mambo matatu. Kili kesho nitaendelea na kitu kingine tena cha kusogeza. Hebu angalia namna unavyotumia muda wako. Angalia na mamlaka ulionayo, lakini angalia maamuzi unayofanya kwenye maisha yako. Wengine wanaamua kulia, wengine wanaamua kusononeka, wengine wameenda mbali zaidi, wanaamua kutafuta watu ili wawabwagie shida zao. Shida zako peleka, amua kuzipeleka kwa Bwana Yesu. Shida zako amua kumwambia Bwana Yesu. Kwanza ukimwambia Bwana Yesu, umepeleka siri sehemu sahihi, au utaisikia mtaani. Ila itafika mbinguni, itarudisha majibu yako. Kuna watu wengine wameamua kusema habari zao, hata kwa watumishi. Ghafla wakazikuta nje, zinatembea. Wao ndo mifano, wao ndo reference. Tufike mahali tumwambie Mungu, hata sisi ni kazi ya mikono yako. Mungu amekuumba kwa sura yake na kwa mfano wake. Wala utofautiani na mwingine. Uko sawa na kila mtu. Natamani kuona watu ambao wanaweza kuamua maamuzi magumu. Watu ambao wanaweza kuamua kukaa kwenye msalaba wa Yesu. Yakawapiga mawimbi, ikawapiga zoruba, changamoto zikaja, lakini wakaendelea kung'ang'ana. Tuwe na spirit aliyokuwa nayo Yakobo kwenye kitabu cha Mwanzo. Yakobo alimwambia Mungu, sitakuacha usiponibariki. Anza kuamua kumng'ang'ania Mungu. Biblia inasema wamtafutao kwa bidii watamuona. Angalia hiyo bidii ulionayo. Kweli inaweza ikakufikisha kumuona Yesu? Kweli inaweza ikamzilisha Mungu? Amua leo kuanza kufanya biashara na msalaba. Bwana Yesu asifiwe.
Mwamba wangu wa kale, kwako nitajificha, maji ayo na damu yaliyotoka umo unisafi na zambi unifanya mshindi. Yakifanyika ndani mwako. Haya mambo matatu yakifunguka ndani mwako. Ile mamlaka ya kimungu ikawa juu yako. Ukawa na uwezo wa ufunge nini na ufungulie nini. Ukawa na mpangilio mzuri wa muda, kwamba hauna muda unaopotea. Kila muda una kazi, kila muda una ratiba. Ukajua kufanya maamuzi sahihi. Nataka nikwambie naona mtu mwingine. Nyosha mikono juu. Mwambie Yesu, mkononi sina kitu, ndo maana nimekuja hapa leo. Sina cha mkononi, sina cha mkononi, sina cha mkononi, sina cha mkononi. Nu, nu, nu.
amekuwekea hayo mambo ndani yako ili yakusaidie uweza kukabiliana na changamoto. Sema e Bwana Yesu. E Bwana Yesu, nimetambua kabisa ya kwamba kuna uwezo, uwezo mkubwa wa kwako ulioweka ndani yangu binafsi ili unisaidie kukabiliana na changamoto katika maisha haya. E Bwana Yesu, jioni ya leo ninasimama kama mtumishi wako. Nimechoka na hali hii na mateso haya na aina hii ya maisha ninayoishi ya kupoteza muda, ya kukosa mamlaka, ya kushindwa kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya maisha yangu. Jioni ya leo kwenye madhabahu hii ninatoa hizo mamlaka, hizo funguo, huo uweza na hizo nguvu vinakwenda kuwa vya kwangu. Ninakataa maneno yoyote niliyowahi kujinenea mimi mwenyewe na kujitangazia, na maneno yoyote niliyowahi kunenewa kokote yakasimama kwenye maisha yangu. Hayo maneno, e Bwana Yesu, ninaitoa damu yako, ninaisi na kuiomba isimame, initetee, ikafute kila uhalali ambao adui anao na maisha yangu. E Bwana Yesu, umesema chochote nitakachofunga kitafungwa, na mimi jioni ya leo ninafunga matumizi mabaya ya muda, ninafunga hiyo roho inayonifanya niwe na hofu, nishindwe kufanya maamuzi ya kukabiliana na changamoto. Jioni ya leo, jioni ya leo ni jioni ya kuondoka. Yeyote aliyeshikilia maamuzi yangu na muda wangu, ninawaamuru katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninawanyang'anya, ninawaamuru muachie baraka zangu na haki zangu na uwezo wangu ulio ndani yangu. Ewe shetani, ewe shetani uliyekuwa ukinitia hofu, jioni ya leo ninafua roho ya hofu, roho ya mashaka, ninaikataa, ninaipinga katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, ile damu yako iliyomwagika pale msalabani, na tangazo lililotolewa msalabani ya kwamba imekwisha, tangazo hilo hilo ninasimama nalo kumtangazia shetani ya kwamba hiyo hofu uliyoachilia ndani yangu imekwisha, imekwisha, imekwisha katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, nifanye kuweza ambayo yalikuwa yawezekani katika maisha yangu, katika maisha yangu. Ninakataa urithi mbaya, historia mbaya za wakale walionitangulia zinazofuatilia kizazi cha kwetu na ukoo wa kwetu katika jina la Yesu. Ninasimama kama kuhani kwenye familia ya kwetu kutangaza msimu mpya wa kufufua uwezo wa kimungu ulioko ndani yetu. E Bwana Yesu, nisaidie kuamua kusimama kwenye msalaba wako katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu ninavua kila uhalali alionao adui
kufuatilia maisha yangu kuzimu. Sikia, sikia neno la Bwana. Chochote cha kwangu nilichofukia kwa hofu, jioni ya leo ninakitoa kwenye hilo shimo ili kinizalie. Kama ni kazi, kama ni biashara, ninakutoa kwenye hilo shimo. Kama ni ndoa, kama ni elimu, kama ni uzao, ninatoa kwenye hilo shimo. Na maneno nilionena wakati nafukia, ninasimama na damu ya Yesu kuyafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kuanzia sasa ninafunga roho ya hofu, roho ya mashaka, roho ya wasiwasi katika jina la Yesu. Toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu katika jina la Yesu. Ninatangaza kuanza msimu mpya katika jina la Yesu. Hebu endelea kuomba sasa msimu Mungu, yale maeneo ambayo unaona hujakaa sawa sawa. Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele za uso wako Bwana jioni ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao wamekuja kwenye madhabahu ya Bwana, wanakuhitaji wewe na nguvu zako. Wengine wana changamoto ya muda, wengine wana changamoto ya mamlaka kuitumia sawa sawa ili wasaidie. Wengine wana changamoto ya maamuzi ya Bwana, wako kwenye madhabahu hii, wamekimbilia wewe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, sikia watu wanaoomba kwenye madhabahu hii jioni ya leo, wanaokulilia katika jina la Yesu, mahali hapa na kwingine kokote, ambao wamesikia neno hili ya Bwana, wanatamani kuweka kwenye vitendo katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote cha kwao walichochimbia shimo wakakifukia kwa mikono yao, tunatuma damu ya Yesu ikakiondoe, ikakitoe, ikawarudishie ili waanze upya kwa jina la Yesu. Biblia inasema nirudieni mimi jioni ya leo. E Bwana, tunakurudia wewe, tunakurudia wewe, tunakurudia wewe. Umeahidi tukurudie wewe, umesema gairini nani mtaishi. Jioni ya leo wana gairi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Sante Mungu Roho Mtakatifu, sikia maombi ya watoto wako wanaomba Bwana mahali hapa na kwingine, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani achia, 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 wengine wamekata tamaa kwa jina la Yesu. Sante Mungu Roho Mtakatifu, sante Mfalme wa Falme, sante Bwana wa mabwana, ninawafunika kwa damu ya Yesu, adui asiwakaribie. Roho za hofu, mashaka na wasiwasi zilizotumwa fuatilia maisha yao, tunazivunja na kuzikemea katika jina la Yesu. Tunatangaza msimu mpya, tunatangaza msimu mpya. Changamoto walizonazo wasaidie Bwana, katikati ya hizo changamoto wakutazame wewe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sante Mungu Roho Mtakatifu, tuko kwenye madhabahu yako e Bwana, katika jina la Yesu tunajikabidhi mikononi mwako. Sante Mungu unayetusikia, wewe unayetusikia kwa karibu zaidi kuliko hata tunavyozani. Tunaamini jioni ya leo Baba umesikia maombi ya watoto wako wanaokulilia, wanaotamani msimu mpya. E Bwana, neno lako ni kweli na amina. Ziangalia ahadi zako e Bwana, sawa na unavyosema kwenye Zaburi 138 mstari wa pili, kwamba unaziangalia ahadi zako na kuzikuza kuliko hata unavyolikuza jina lako. Baba, tazama neno lako, liangalia neno lako. Chochote ulichoahidi cha kwao e Bwana, ambacho kimeshikiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunawaondoa kwenye roho ya kuwategemea wanadamu. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtumainie mwanadamu. Tunakataa ili wasiwe waliolaaniwa, wakutegemee wewe Bwana katika njia zao, wakukiri wewe katika jina la Yesu. Sante Mungu Roho Mtakatifu, tunajiweka mikononi mwako, tunakushangilia, tunakutukuza, tunakuinua, tunakubariki. Hebu mpigia Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya. Hebu kamata sadaka yako sasa. Nyie mlioko mahali hapa mnaweza mkatulia, sisi tulioko huko nyuma tunaweza tukachukua sasa sadaka zetu, tayari kwa ajili ya kuachilia sadaka kwa ajili ya ibada ya siku ya leo.
kumshukuru Mungu maombi tulioomba na hii sadaka tunayokwenda kuachilia viendelee kusimama na kututaja. Tuko mbele za uso wako Mungu mtakatifu tena jioni ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wako mahali kokote na sehemu yoyote walipo na walioko mahali hapa kwenye madhabahu hii Bwana. Mungu wengine wanaachilia sadaka zao, wengine kwa njia ya mitandao Bwana, wengine wataachilia mahali hapa Bwana. Kila mmoja anayeachilia sadaka jioni ya leo ambaye ndani yake amesikia kupenda kwamba Bwana maombi aliyoomba anaunganisha na sadaka, nikitafakari jinsi ambavyo ulimtaja Cornelio, natamani jioni ya leo utaje jina la mtu aliyeko mahali hapa na mahali kwingine Bwana, ukatamke tangazo uliotangaza kwa Cornelio, ukimwambia Cornelio sadaka zako na maombi vimefika na kuwa ukumbusho. Nasi Bwana jioni ya leo sadaka tunayokwenda kukutolea, tunakemea roho za rai, tunakemea roho za mashaka, tunakemea roho za wasiwasi. Watoto wako wanakutolea e Bwana, kumbuka vyanzo vya mapato yao, kumbuka uhusiano wao na wao na wako e Bwana, kumbuka jinsi wanavyokupenda, kumbuka Bwana, kumbuka, wasaidie wavushe kila mahali ambapo adui amewashikilia. Wasaidie Jehova, wasaidie mfalme wa amani. Tunaendelea kuombea maisha yao wanapoondoka mahali hapa Bwana. Wengine watatumia vyombo vya moto, wengine watatembea kwa miguu, wengine watakwenda kutafuta usafiri. Baba, tunaweka mikononi mwako, mkono wako uende pamoja nao. Tunasimama kinyume na roho za visasi, mashambulizi, malipizi, tunazipinga na kuziharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila changamoto inayojinua kinyume na mpango wako kwenye maisha yao tunaipinga e Bwana, katika jina la Yesu. Wingu la Roho Mtakatifu liende pamoja nao. Mungu wasaidie watangulie, katika jina la Yesu tumeomba, amen. Tutulie tupokee baraka kabisa. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani yake, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Enenda ukakutane na nguvu za Jehova. Amen.